Ninataka kusalimu asubuhi ya leo katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana ni mwema, ametupatia uhai, ametupa uzima. Na zaidi ya yote, anga imekuwa nzuri na ni sisi wale watu ambao wanajua. Biblia inasema watu wanaoitanishwa kwa jina la Bwana watakapojinyenyekeza na kutubu na kugeuka na kuachana na njia zao zilizo mbovu, basi Bwana atawasikia akiwa mbinguni, naye atawaponya na ataponya nchi yao. Sijui kama umekata kauli ya kuishi maisha ya kumwogopa Mungu. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, kwa jina lako Yesu Kristo, hii ni asubuhi iliyo ya kipekee na asubuhi ya baraka, ambavyo Bwana twaweza kusongea mbele zako na mbele ya kiti chako cha enzi, ili tukapata rehema na neema inayotusaidia hata wakati ule wa mahitaji. Asante kwa sababu umetuahidi, tukikuomba utatupa na tukibisha utatufungulia. Tuhudumie sasa, in Jesus name, amen. Mpendwa, lolote linalotendeka katika ulimwengu huu na hata linalotendeka katika maisha yako, kama ungelijua maandiko yale, kila jambo linalotendeka limenakiliwa katika kitabu hiki. Maisha yako yako hapa, baraka zako ziko hapa. Ukiondoka kwa njia isiyofaa, imeandikwa tu, maana Biblia inasema hatua ya mwenye haki huimarishwa na Mungu. Leo nataka kunena nawe katika kitabu cha Isaya. Mlango wake ni wa Isaiah chapter 3 verse 1 na 2. Inasema, kwa maana tazama, Bwana wa majeshi awaondolea Yerusalemu na Yuda egemeo na tegemeo lote la chakula na tegemeo lote la maji. Mtu hodari na mtu wa vita, mwamuzi, nabii, mpiga la mli na mzee, jemedari aliye juu ya watu 50, na mtu mstahifu na mshauri na fundi aliye mstadi na mganga ajuaye uganga sana. Nataka kuonyesha kwamba asubuhi ya leo ni heri tungelimjua Bwana. Ni heri tungekuwa tunamcha Bwana. Maana jana asubuhi tulipokuwa na wewe tuliambiwa, mwambie mwenye haki mambo yake yatakuwa sawa. Lakini asipokuwa mwenye haki, ni nini kitatendeka? Kama mwenye haki atakula matunda ya kazi yake, ambayo ni matunda mema, matunda ya amani, matunda ya furaha, matunda ya afya nzuri, matunda ya mawazo mazuri, matunda ya ufanisi, asiye mwenye haki kutakuwaje? Nabii Isaya anasema, kwa maana tazama, Bwana wa majeshi awaondolea Yerusalemu na Yuda egemeo na tegemeo. Time inafika, ama time ikafika, Mungu akawaona wana wa Israeli wamekataa kukaa wakimtazama yeye, wakimwogopa yeye. Basi Biblia inasema akawaondolea tegemeo na kile walichokuwa wanaegemea. Unajua, unaweza kuwa unaegemea mke wako ama biashara yako ama afya yako ama hekima yako, lakini usipomcha Bwana, Mungu anasema amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu. Na chochote unachokitukuza zaidi ya Mungu,
Mungu ako na uwezo ya kukiondoa. Unapojigonga kifua, unapoingiwa na kiburi na kujiona ni kama wewe ni kwa nguvu zako, ni kwa uweza wako, ni kwa maarifa yako, ni kwa ujanja wako ndiye ambao unayestawi, Mungu anaweza toa kile ambacho unaegemea na kile ambacho ni tegemeo lako. Asubuhi ya leo sijui egemeo lako liko wapi. Sijui tegemeo lako liko wapi. Maana Biblia inasema wengine hutumainia nguvu zao. Na basi jambo inafika unamkuta ndiye anayeongezewa maji, ndiye ambao miguu imewekwa juu, ndiye ambao yuko mahali hawezi toka maana aliona nguvu zake. Wengine wanategemea farasi, wengine wanategemea majeshi, wengine wanategemea uganga wao, wengine wanategemea njia zao. Bwana anasema, maana tazama, Bwana wa majeshi awaondolea Yerusalemu na Yuda egemeo na tegemeo na tegemeo lote la chakula na tegemeo lote la maji. Kwa nini kuna shida? Kwa nini kuna vita? Kwa nini kuna mabishano? Kwa nini kuna msukumano? Kwa nini kuna shida za kila aina? Maana tumeacha kumtegemea Mungu. Wazee wameacha kumtegemea Mungu. Wamama wameacha kumtegemea Mungu. Vijana wa kike na wa kiume wameacha kumtegemea Mungu, wakaanza kutegemea masomo yao, wakaanza kutegemea ujanja wao. Actually Biblia inasema watajimaliza kwa hekima yao, sio kwa hekima ya Mungu. Watajimaliza kwa kujua kwao. Na kwa hivyo Bwana akaangalia wana wa Israeli na akaona Yerusalemu watu wamefika, wamekuwa na tegemeo lao. Wametegemea tuko na chakula, wametegemea tuko na maji, wametegemea wako na uweza wao. Bwana wa majeshi awaondolea Yerusalemu na Yuda egemeo na tegemeo na tegemeo lote la chakula na tegemeo lote la maji. Leo hii ni wangapi ambao umeondolewa lile ambalo ulilifanya kuwa tegemeo lako? Wenda ni biashara, iko wapi leo? Wenda ni shamba, inaendeleaje leo? Wenda ni mume wako, anaendeleaje leo? Wenda ni yule mtoto uliyekuwa umeweka tegemeo zaidi ya Mungu, leo yuko wapi? Pendwa, ni vizuri kulishika neno. Walitegemea chakula na maji yao, lakini Bwana akafanya nini? Akaiondoa. Mtu ambao aliyekuwa na chakula leo ndio anaomba. Mtu ambao alikuwa na maji leo ndio anatafuta maji. Mtu ambao alikuwa na kazi leo ndio anatafuta kazi. Mtu ambao alikuwa na jamii nzuri leo ndio ako na kilio. Maana tulifika mahali tukageuka na tukaacha kumtegemea Mungu na tukaingia katika tegemeo ya zile vitu ambazo tuko nazo. Wakategemea farasi zao, wakategemea maaskari zao, wakategemea ulinzi wao, wakategemea makili zao, wakategemea biashara zao. Naye Bwana anasema Yerusalemu akawaondolea, akatoa lile tegemeo lao. Na katika hali ya tegemeo lao alipoliondoa, Biblia inasema na mtu hodari na mtu wa vita. Umekuwa hodari, umekuwa vita. Mungu ametoa hizo nguvu. Uko wapi leo? Mwamuzi na nabii, badala ya kumtegemea Bwana tumekimbia sana kwa manabii na waamuzi. Basi Bwana ameondoa ile taa, mpiga ramli na mzee. Kuna wale watu ambao wanaenda kusomwa mikono, na wale watu ambao wanakimbia wakaambiwe vile mambo inavyoendelea.
Watu ambao wanapenda sana kuambiwa vile unavyoendelea, wameenda. Bwana anasema basi na kwa mzee, Biblia inasema jemedari aliye juu ya watu 50 na mtu mstahifu na mashauri na fundi aliye mstadi, mganga ajuae uganga sana. Bwana anasema namna gani? Ameondoa hata na mafundi, ameondoa watu ambao ni wenye akili uliyekuwa unawategemea. Jemedari aliye juu ya watu 50 Bwana ameondoa, na mganga ajuae uganga sana. Siku hizi umekimbia hata kwa waganga ukatibiwe, imekataa. Unaingia kwa waganga wanakuambia pole, nyota ishatoweka. Hamna. Posa wakati mwingine mmekuwa mnakimbia mkarejeshewe nyota. Utarejeshewaje nyota? Na Mungu ashaiondoa. Ameondoa tegemeo, ameondoa egemeo. Mahali ulikuwa unaegemea, mahali ulikuwa unategemea, Bwana amesema naondoa, nitaondoa na nimeondoa. Kuna watu dakika hii ninapoongea, life haiendi vizuri, jamii haiendelei vizuri, afya yako haiendelei vizuri, biashara yako haiendelei vizuri, mahali unafanya kwa ofisi hakuendelei vizuri, maana uliegemea na ikawa ni tegemeo lako kuliko kuegemea kwa Mungu na kumtegemea Mungu. Basi Bwana akasema nimeondoa, including wale ambao wanaoenda kutibiwa, wale ambao wanategemea jemedali, wale ambao wanategemea nguvu zao. Bwana amesema nimeziondoa. Mpendwa, asubuhi ya leo nimekuja tu kama mjumbe wa Mungu nikuambie, either tuko kwenye uongozi, either tuko katika hizo professional, either tuko katika hali ya kuona ni kama tuko na mali, tuko na nguvu. Sijui tegemeo lako liko wapi, egemeo lako liko wapi, lakini najua roho yako inakuambia kama ushapotoka kwa Mungu na ikawa sasa unatumia ujuzi wako. Basi mstari wa 3, jemedari aliye juu ya watu 50 na mtu mstaafu na mshauri na fundi aliye mstadi na mganga ajuae uganga sana, wote wamefanya nini? Wameondolewa. Yaani mbegu zinarushwa, zinakataa. Maombi inaombwa, haifanyi kitu. Kwanza saa zile unaomba ndio kunaharibika. Kwa sababu gani? Mungu kuna kitu anatazama. Ameona haumtegemei na hauegemei kwake, na ndiposa ninaomba ole wako asubuhi ya leo. Kama sauti hii inakujia na uikubali, kama ujumbe huu unafika kwako na bado unajigonga kifua na unaona haumuhitaji Mungu, mpendwa, kubarikiwa ni hao wamjuae Mungu wao, na wanapomjua Mungu wao wananyenyekea kwake, wanamtafuta, wanamfanya kuwa Mungu tegemeo lao na egemeo lao. Kama umeondoka na umeegemea chakula, maji, waganga, umeegemea majemedari, umeegemea akili zako, umeegemea wazee, umeegemea hao yote, Biblia inasema, narudia, kwa maana tazama Bwana wa majeshi awaondolea Yerusalemu na Yuda egemeo na tegemeo na tegemeo lote la chakula na maji. Mungu, wewe unena wasiwazi. Tunaweza kuwa kama familia na tumekuondokea na tugeegemea, tukategemea mambo ambayo yako mbali nawe. Mji unaweza kuondoka katika egemeo lako na tegemeo lako. Nchi
Na ndiposa Baba, tumekuja asubuhi ya leo kama nchi, tukikuuliza mahali tumepotoka na mahali tumeondoka, tukaacha kukutegemea na kuegemea upande wako. Kumekuwa na mzaha wa madhabahu, kumekuwa na mzaha wa neno lako Bwana. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, usituondokee, usituondolee. Maana kweli kuna njaa, kweli hakuna maji, kweli hakuna kazi, biashara, kweli hata waganga wanaopiga ramili, wanaoonekana ni kama wanaleta ujumbe, wote wameshindwa. Bwana, twaomba kukutazama na kukurudia wewe. In Jesus name, amen. Mpendwa, mimi nimekupa ujumbe. Ni kwako asubuhi ya leo uangalie egemeo lako, tegemeo lako liko wapi, na kama limeondolewa, kilicho kizuri kabla kujaharibika, mambo yajakuwa mazito, chakula na maji ikakauka, ikakosa, wacheni tumrudie Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Asubuhi ya leo hatujachelewa. Tukisikia sauti ya Bwana na tunyenyekee na tumrudie, yeye ni Mungu atuponyaye. Niseme mimi ni wako George, kanisa la Agape Fellowship, nikikutakia mchana mzuri, mchana wa baraka, na popote utakapoingia, tegemeo lako liwe ni kwake Bwana. Mungu akubariki. Namba ziko hapo, unaweza piga, unaweza zidi kuomba pamoja, ama unaweza uliza swali, nawe utajibiwa kulingana na hitaji la moyo wako. Bwana akubariki, uwe na mchana mzuri. Tukutane kesho Bwana akipenda, masaa kama haya. Bye bye. Thank you for watching Agape Love TV. It is only a place where you get blessed and you get built by your faith. Please, if you're getting blessed by this message, you can call for a prayer of deliverance, healing, and also for counseling. Or you may wish to support this ministry. Please, our account number are there. Support us. And may the scripture in Proverbs 10:22 be your blessing. The blessings of the Lord add no sorrow, but it makes riches. Bless you. Keep on watching.